next week. Kinaka upaka. Amen. To your marriages. Yes. Rent handed. Amen. I am very serious. Next week it is 101 na musikoshe kukuta kanisani kubavia. I'm very serious. And if you are married, kwanza nitakuingilia. Na upendo. Na mtaregeshwa. Mtaheshimu. Utaheshimu mumewe. Na mumewe akupende. Where there is unity, God commands a blessing. Sio pesa itatoka hapo. Usifikirie ni matabao peke yake unainua tu peke yake. Ile matabao ya bedroom yako. Nini by mouth. Malaika wana simama hivi wakikushtaki. Next week nitafunza juu ya wewe kuheshimu mumeo. Kuheshimu mume. Hallelujah. Na nitafunza pia waume wasikishe wake zao. Mwanamume kama asikisi bibi yake amekwisha. Amekwi. Shekinah Glory Manifestations Ministry is located on the 5th floor of KPCO building next to Marikiti Obukulima Market along Haile Selassie Avenue, Nairobi, Kenya. Don't miss out on this powerful reuniting service happening this Sunday. Come for your restoration in Jesus' name. Patia Yesu chakula yake ya sifa. Ukimaliza, hakikisha sahani yako iko na kila kitu. Sahani yako iko na kachumbari. Sahani yako iko na mboga safi. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Chini kwa chini. Chini kwa chini.